hata umeingia pale umebadilisha event. Hapo sawa bana. Mpaka watu wakasema kwani event ni ya timeless. Nifikiri kufanya hivi lazima ujue kitu yako, ujue audience yako na uspecialize in that. Unacheki. So mimi nikikamingi kwa event lazima mimi kuangana kani angalie crowd vile iko, alafu niwapime. Sasa mimi nikarealize tu ni wase wametoka mtaro katika kujibamba Easter mazi. Yeah. Ulipata platform kubwa pale kwenye Citizen TV ndo ukaweza ku paka kabisa yani kweli, kwenye kweli. Airwaves yeah. Kabla ya Citizen TV watu wanajiuliza kwani jamaa alikuwa anafanya mambo yake wapi. Wasawa juu 12 years ago mimi nilikuwa dancer wa Waire. By the way, eh, nilikuwa secular dancer, nilikuwa coordinator wa Air Force Dancers. Alafu Citizen TV tulijua nao juu ya Sakata, nilikuwa kwa ile dance group, kulikuwa na Sakata dance competition, nilikuwa group inaitwa Air Force. And then after that nilikuwa backup dancer wa Waire, hapo tukadansia Sicily, ngoma inaitwa She Said That, and then Morgan Heritage. Wasanii wakubwa by the way. Ilifika kiwango kipi ambacho ukasema ah mimi nataka kuingia tu mambo ya gospel? 2012 ilifika, kuna msali aliniongelesha, ni story ndefu sana lakini naweza kusema tu kuna mtu aliniongea alafu nika give my life to Christ. And then after that ndo nika ingia K crew, after K crew ndo nikaingia Citizen TV. Yeah. Watu wamekupokea vizuri sana. Asante sana. Mazao ni mafans. Yeah. Yeah. Kitu ambacho naonaga ni kwamba baada ya kila video lazima kuna dance video. Kwa nini? Mi calling yangu mimi kuangalia semani ya madansa, juu mimi nimedansa of course. Wazi itarajia nione nikifanya ma worship ama nikifanya ngoma zingine. So mimi na focus na dance, and then what mimi kuangalia nafanya ni kuna dance ya mtaa ikihit natumia ku expose. Kwa sababu nilikuwa na nyuma nikiona majuu kwa ma America wanafanya ma dubbing, na chiki Nigeria wanafanya shaku mashokiri, South Africa wanafanya gwaragwara, lakini Kenya unaona kuna dance style hapo lakini watu wafanya. Yeah. Naona TZ nyinyi mnamko na zingine bana. Watu wanachapa lakini Kenya sisi tuko hapa tu. Yeah, niulize tu kwa ufupi. Mtu anaweza kujiuliza dance ina minister vipi? Cha kwanza. Cha pili, dance imebadilisha vipi maisha yako? Okay, sawa. Dance kwangu ministry ni usemanga the ultimate expression of fun. Yaani ukiona ule msamejibamba kabisa na fana dancing. Ukiona president akidance mtu anasema wa, yuko anga ina capture attention ya mtu streke. Hata ukichekea watu kwa Bible kwa sema Daudi ali dance paka kapresi. Sasa mimi kuanga nasema yani dance ukiona mtu alikuwa serious hivi alafu akadance na manchi amefika ile extreme sana. So dance imeni change kwa sababu unaona life za watu zikichange, unaona msako na stress aki come up na release, unajua ni a way of releasing stress and depression. So mi dance bali menijenga right now, naweza sema niko na nyumba yangu na support familia na nalipoa vipoa. Eh, kama sasa hivi ukifanya event unalipisha kama mchele kiasi ngapi? Mimi nasema hivi, inategemea na event, inategemea na event. Kuna event kama hii unaweza fanya charity. Hii utegemea by the way. Yeah, kuna naweza enda extreme kama ni ma corporate kama yani, hela kiwango kikazi. Azipungui kiwango kipi? Nitanyongwa bwanangu. Nitanyongwa. Hey, watu wanaona sana hii kipindi bwana. Kuna wengine nasema sina pesa, nitanyongwa ali. Yeah. Nione huruma. Kuna watu wengine ambao wako chini yako ama chini ya uongozi wako ambao una mentor mambo ya dancing na nini na nini. So kuna group inaitwa Made of Dance, wana wasi wa nguvu sana na wa mentor. Kuna ma hype man wako wengi sana. Sitaki kuwa mention, nitaka ni kiburi mimi mwajenga, lakini kuna ma hype man wengi wajulikani ama wanajulikana, niko hapo tu na wa group pole pole. Wacha wao ndo waseme, wao ndo wamelijenga. Nikisema mimi nitaka kiburi. Yeah. Watu wengi tu wameka mambo yao wazi, mahusiano ya kimapenzi na nini. Sijui kama unaweza kaeka. Eh, mimi yangu first of all nina date by the way. Oh. Serious relationship. Bwana mtulie. I'm sorry bana, pole. Ali yako single. Niko in a relationship serious. Nasema life ya ingekuwa Noel unanihoji kama Noel, ningekuambia life yangu. Yeah, like but kwa mapenzi, familia, nini mkoanga nimeka private. Juu nataka tu kuwa hivyo tu. Yeah. Kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikitokea katika the entertainment scene ya gospel industry. Nilikuwa na goja hapo. Tunaona tu mambo mengi ambayo yanafanyika, msanii fulani anafanya. Yaani vitu vingi tu. Kama tangu last year hivi. True. Unaepia kusema kuhusu hizo issues. Sitaki nizitaje zote, lakini kama mtu ambaye uko na influence in the gospel industry, ungemwambia nini mtazamaji ambaye ana feel disappointed? Okay, mimi nasema hivi, like we are human beings. Hiyo ni kitu ya kwanza. We are human beings. Na ule mjama ako juu akionekana kwa light, devil ndio kuangana ni target. Ukikuwa mse normal live always targetiwa. So nasema e gospel ile time tunajua tulendagana mimi na Jabidi. Tulendagana na nikarealize watu gani wanaangalia Kenya. So devil anakaa anaona kama nikimaliza Kenya industry gospel imeisha Afrika nzima. Unacheki. So mimi nasema tu badala tu wakashifu tuwaombe. Juu maybe kuna wengine wajui ile kitu anafanya, kuna wengine wanajua, lakini mimi naweza sema tu tuombe kwa sababu hii ni spiritual warfare. Mimi naweza tu encourage tu kama uko na hiyo shida, uko na struggle, tafuta pastor uonge naye. But mimi mafans mimi naweza sema na watu usichokeze tena mafans. Unajua kuna ile wengine wanachokoza mafans, yani wapate tu mafans space yao na
juu awasee wametembea nayo na wamegrow na wewe.